Naam, tuelekee viwanjani. Tusker FC ilikuwa hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda nchini baada ya kuiadhibu Bandari bao moja kwa bila uwanjani Ruaraka. Mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa nchini usiku kwa mkia leo iliathiri uwanja, na baada ya kipindi cha kwanza timu hizo mbili zilikuwa sare tasa. Hatimaye Tusker ilipata mpenyo kipindi cha pili, huku mchezaji Humphrey Mieno akihakikishia Tusker ushindi na bao lao la kipekee. Kwa sasa wapinzani wa Bandari hawajashinda mechi yote katika msururu wa mechi nne. Kipindi cha kwanza tukaweza kubiliki uwanja sababu kidogo ilikuwa na matope na maji, lakini kikauka. Kipindi ya pili tumeona at least tumecheza kama timu, na ile nia yetu tumeanza kumiliki mchezo vile tulitarajia kabla mvua. Sema mechi imekuwa ni ngumu, na Bandari pia si timu rahisi, na mechi ya leo pia walikuwa wamekuwa na msimu mbaya, bado hajapata win mingi. Sasa walikuwa wamekujitolelea, walikuwa wanataka kupata win ya kwanza leo, lakini za sema hongera kwa wachezaji wetu, tumejisukuma kama wachezaji na tukapata ushindi. Katika kipindi cha kwanza tumecheza vizuri sana, tumetengeza nafasi nzuri za kuweza kufunga, lakini hatukuweza kuzichukua zile nafasi. Kipindi cha pili tumengangana, au pia wametengeza nafikiri nafasi hiyo moja na wakafungia. Kwa hivyo jambo muhimu ni kwamba tumekuwa na matokeo mabaya hapo nyuma. Nafikiri baada ile goli kidogo tumeona kwamba wachezaji kidogo walishuka chini. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ya mental, kitu ya kiakili.